sababu hatuna muda, bado safari ndefu. Na naona babu amefika hapa, niwapenda nafasi ya kuwasalimu pia. Haya. Nasema hivi. Haya basi. Hiyo ni ya kienu. Sawa sawa. Nataka, kuna moja hapa alitaja kitu wakati William alikuwa anaongea. Akataja hapa ya kwamba kuna duka moja hapa ambayo inalazimisha mtu kununua vitu. Ni kweli? Ni duka gani hiyo? Ha? Eh? Kunaye? Ati ukienda kununua unga unaambiwa lazima ununue kitu kingine. Hapa hapa. Hiyo kama itapatikana kuwa ni ukweli.